kama nikalisha hapa hiyo time yote. Onenisha mambo gani haya lakini? Hmm? Kila siku wanipeleka huku na huku. Leo nimeamua nje nikungoje pia wanikalisha karibu 5 hours. Acha kuwa hivyo bana. Ah. Wanichokesha walai na kupenda ni hata sikuelewi yani kupendwa wapendwa kutritiwa kama baby girl ati. Mbona sikuelewi? Ah. Wasikia? Fanya hivi. Njoo sasa hivi. Hebu chill kiasi, chill kiasi. Hey. Hey, sis. Come kiasi. Eh, nasuna ka. Asante. Eh, mimi naitwa Kopte. Unaitwa? Naitwa Mariam. Alafu si unisaidie namba yako. Lazima nikupa namba yangu. Mimi nimekupenda. Lazima wanipenda na mwanamke mwenzangu. Ah, mwanamke nini? Na mimi mke wa mtu. Wanikoroga. Mimi ni mke wa mtu. Kwa hiyo kama ni mke wa mtu ndo mimi na pesa jumba hili hata sijalimaliza. Pia mimi wangu ana pesa. Na dogine za kuachia. Mimi wangu pia ana pesa. Wanikoroga sasa mwanamke gani? Mwanamke gani? Ha? Jumba hili dogi huyu mimi nitakupa chochote ambacho unataka. Mimi na mume wangu. Ah, mume nini? Mume wako hawezi bwana. Nimeolewa. Ama ukiniangalia mimi naweza kufananisha na mume wako. Sasa utapelekana wapi mimi na wewe? Mimi nitakupeleka pale popote Paris, Nigeria kote. Lakini tofauti ni mimi ni mwanamke mwenzako. Ah, kuna kitu kama hiyo. Mwanamke yawezekana. Nivuta ngoja sasa kamwambie mume wangu. Nenda ukamwambie. Shit. Chenda kamwambie basi acha nimngoje hapa nione atakuja kumfanya nini. Mambo gani haya anaonyeshwa na kila mtu? Yaani mtu anishika hivi ovyo, ngoja nimwambie mume wangu. Mume wangu, mume wangu. Nini? Majanga leo. Majanga gani? Sio sina mshana mwanamke mwenzangu hapa. Ushaanza tena mambo yako mwanamke gani? Amenichongoza. Jana uliniambia hivyo funke nitapiga mtoto nyenye kavunja mkono. Mwanamke gani akutongoza? Mwanamke mwenzangu leo. Tunde kamuone. Mimi Stephen usitake pia ndajela burenka huwa mimi. Uwezi shuka hivi. Nani anakushika shuka shuka hivi ovyo ovyo. Wapo njua. Namjua. Wewe utashuka shuka shuka nyunga na kushika ovyo. Mambo gani watu letea kushikashika wanawake wenyewe ndo nini? Ha? Isitoshe si mwanamke mwa tuleta mapicha picha yako hayo. Amenishika mkono tena. Wewe umemshikia nini huyo? Naongea naye umemshikia nini? Odeneza kuzibua zibua mimi wewe. Ummaliza. Eh ni maliza mambo gani watu letea hapa mtaani. Odeneza kuharibu haribu wewe. Oh, mke wangu anijua. Kwa nini ulikuwa semaji? Wewe kwa nini unafanya hivyo mke wangu anakuwa hapa? Ya matu siku bwana. Sasa ndo zangu bichi. Allah. Allah.